Makachero wa tume ya kupambana na ufisadi EACC wamemtia nguvuni msimamizi wa shughuli za gavana wa Nairobi kwa tuhuma za ufisadi. George Wainaina alinaswa hapo jana, ambapo leo asubuhi makachero hao wameandamana naye hadi nyumbani kwake mtaani Karen. Hussein Mohamed amekuwa akifuatilia tukio hilo siku nzima na sasa anaarifu. Picha hizi zinafichua makachero wa tume ya ufisadi EACC walivyomfumania George Wainaina, afisa msimamizi wa afisi ya gavana wa Nairobi Evans Kidero. Karani wake Rosin Oluoch pia alikamatwa na makachero hao, ambao walimpeleka katika afisi za tume ya EACC. Baada ya kumhoji, maafisa hao walimwachilia kwa dhamana ya shilingi 1,050. Karani huyo amejitetea kwamba amekuwa anafuata amri ya msimamizi wake. Msimamizi wake George Wainaina naye akafumaniwa katika kanisa la All Saints Cathedral alipokuwa katika hafla ya kuchangisha pesa. Alipelekwa katika tume ya EACC, ambapo alihojiwa kwa muda na makachero hao na kuzuiliwa usiku mzima. Tuhuma inayomkabili ni kumpatia seneta wa Nairobi Mike Sonko shilingi milioni moja ili aweze kutupilia mbali kesi iliyo mahakamani kati ya kampuni ya maji Nairobi na shamba la Oresho. Kibunda cha noti pia kilipatikana baada ya operesheni hiyo, ambayo iliwafikisha makachero hao nyumbani kwake. Kwa sasa makachero wa EACC wamemwachilia George Wainaina kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslimu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.